Thamini sana mtu ambaye anakuintroduce. Alafu heshimu pale ambako umekuwa introduced, utunze ile heshima ambayo umetambulishwa kwayo. Yesu ni Mungu. Anatoka mbinguni kuja duniani. Yohana Mbatizaji alitumwa kwa sababu moja tu ya kuja kumtambulisha Yesu duniani. Na Yohana Mbatizaji alipombatiza hata kwenye mto Jordan, alimtambulisha akasema, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Maana aliyenituma katika kubatiza aliniambia, yule ambaye utaona huwa akishuka na nguvu ya Roho Mtakatifu juu yake, ujue ndiye. Unaweza ukawa una huduma kubwa ndani yako, lakini umekosa mtu wa kuintroduce. Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu anaweza kuinua kwenye maisha yako kukutambulisha. Heshimu sana. Lakini pia wewe ambaye unapaswa kumtambulisha mtu, mtambulishe. Sema huyu dada ana saluni nzuri, anasuka vizuri, ana saluni yake iko Makumbusho. Mtambulishe mtu. Na I'm very sorry kusema hivyo. Kama kuna nchi ngumu katika nchi za Afrika, Tanzania, kutambua uwepo wa mtu, thamani ya mtu na kumtambulisha positively. Wako razi kukutambulisha, huyu kachuna buzi la mtu, kaachika. Yani wako tayari kukutambulisha mambo yote mabaya, na ndio wanaoongoza kwa ubaya. Muintroduce mtu positively. Kuna nguvu kubwa unapomuintroduce mtu mbele ya watu. Lakini Yohana akasema jambo jingine kubwa, akasema sithubutu hata kuzilegeza gidamu za viatu vyake. Unajua ni introduction ngumu kidogo. Kujaribu kumintroduce mtu ambaye ana CV kubwa kuliko wewe na kuthubutu kuitamka. Watu hawataki kutamka CV kubwa. Unataka aseme alikuwepo, amefulia siku hizi. Ana madeni kibao, ana matatizo, yani ana matatizo mengi, ana msiba. Yani kwenye msiba utatambulishwa tu, ndio mfiwa huyo, ndio msiba . Lakini kutambulishwa juu ya vitu vya maana ulivyo navyo, most of people hawataki. Wengine hata kutamka engineer fulani hawataki. Kasoma ashakuwa engineer, unamtambulisha, humtambulisha na cheti. Apatikane mtu wa kukushika mkono tu aseme, jamani, huyu mtu ana kitu cha Mungu ndani yake. Ninaona uzito mkubwa sana hapa kwetu Tanzania. Kweli kuna vijana wana karama, nani wa kuwashika mkono? Kuna watu wana ujuzi, nani wa kumshika mkono? Amekufanyia tiles nyumbani kwako, watu wanakuja kila tiles zako nzuri. Bwana, najua hizi nimezipata China. Sio China. Aliyeweka tiles pia ameweka hapo mkono wake. Muintroduce apate kazi nyingine. Umeshona kitenge kimependeza. Bwana, umependeza na bodi yenyewe. Bodi gani dadangu? Sema tu kuna mshonaji. Anapatikana alimaua hapo ndani ndani. Hatukuitwa tunaostahili. Mungu akuita wanaostahili. Amewastahilisha aliyowaita.